Tuelekee Kilifi ambapo mamlaka ya usimamizi wa raslimali za maji nchini ukanda wa Pwani sasa unataka wakaazi wa eneo hilo kuhamia maeneo ya juu ili kuepuka kusombwa na mafuriko. Kulingana na msimamizi wa mamlaka hiyo ukanda wa Pwani Ahmed Mubarak, hatua hiyo imejiri baada ya viwango vya maji katika mto huo kuongezeka maradufu na kwamba huenda maji yakafurika zaidi wakati wote. Zomolo Wanje anaarifu zaidi kutoka Kilifi. Katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo baadhi ya viongozi sambamba na halmashauri ya usimamizi wa raslimali za maji katika ukanda huu wamesisitiza kwamba sharti wale wote ambao wanaishi katika kando kando ya mto Sabaki kuhamia maeneo ya juu ili kuhakikisha kwamba wako salama. Ningependa kupitisha ujumbe kwa wakazi wote ambao wanaokaa katika kingo za mto wa Galana athi. Galana athi ambao kifika huko pande za Kilifi County unaitwa mto wa Sabaki, kwamba kuna maji mengi sana ambao wanaokuja na yanaweza kuleta maafa na hasara kubwa sana na pengine hata vifo. Kwa hivyo nawaomba watu wote wale ambao wanakaa sehemu hizo waondoke katika kingo hizo za huo mto na wapande nyanda za juu ili wasipate hasara kutokana na mafuriko ambao tunatarajia. Lazima tuhakikishe watu wetu tunawapa onyo mapema na tunawatayarisha ili hili jambo linapotokea, maji yanapotoka kule huwa yanakuja kwa kasi na atakapopata kitu chochote huwa kinasombwa na haya maji. Kwa hivyo ni muhimu watu wetu waondoke katika sehemu zile kwa wakati huwa wameambiwa kabla lile jambo halijatokea. Hatua hii inajiri baada kubainika kwamba viwango vya maji katika mto Sabaki vimeongezeka maradufu kwa hivi sasa. Maji yanayopita sasa katika mto wa Athi ni 5.2 meters. Hiyo ni zaidi ya 15 feet. Kwa hivyo hii ina maana kwamba hao ni maji mengi sana ambayo yanaweza kusababisha hasara kubwa sana. Na maji ambayo yanayopita katika mto wa Voi huu Arare yanakadiriwa kama 3.5 meters. Ukiangalia pia hao ni maji mengi sana kwa sababu ni maji zaidi ya kina cha futi 10. Kwa hivyo ni maji mengi ambayo yakipata chochote mbele yatasomba na kusukuma mbele na kutia hasara. Water level sahizi zimepanda sana. Sahizi ziko katika level ya 5.2 meters ambayo it is above normal. It's abnormal. Sasa wale wananchi ambao wanakaa sehemu za mto Sabaki, hamasisho langu mimi nawaomba mjitoe kule sehemu yale maeneo ambayo yako chini, mjitoe mpande kule kwenye milima ili muhakishe kwamba mafuriko yanapofanyika hayawapati nyinyi. Kutoka pa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.